Jinga gichiri yaba Kenya bainde the kuiro biliane ne asu chujaga kwa matem yekrasi yekomina kabere na alia kabsea nigo bono haba matigosi haba Kenya banyari ba kuboliwa kwenye kuna nguvu tira na vale kwenye kuna matem mwa ngo chare wakorua sentera yobu kera nubu tutuka nubu onde buensi butayo osekende gionsi kita yekera juturwa ni amatem ayuka ukuhana sichinse mojirigose umobisa wejisemi as a sub county ya Kenya ni gobona bolire abo abantu bonse ko batrene riko ngira matemo ingo korware asinjira endonge boygo ni go abarundia asichibara banyari bakuboriwa kwene kibuna abo sombi babo ngo bokora bure asichinga ki chingi yose ngo bokora bure asichingira chingi ya necrologist kujanya de chigo seka ekara barokwa na baroki bandete go cha chinga asumutumo ko bo mutenyi komi nakabere Katika idara yetu ya elimu ninataka kuarifu ya kwamba tumeingia katika msimu wa mtihani wetu wa kitaifa wa grade ya sita pamoja na kidato cha nne wiki ambayo inaanza kesho mwishoni wanafunzi wetu watafunga kwa muhula wao wa mwisho wa tatu wakielekea nyumbani kisha tutabaki na wale watainiwa. Jambo moja nataka kuambia wazazi muwajibike, watoto wenu wanapokuja nyumbani, kila mzazi ajue kwamba huyo mtoto amekuwa akitunzwa na mwalimu pale shuleni, kwa hivyo umepokezwa kijiti, hakikisha kwamba huyo mtoto anakuwa salama vile ulivyopatiwa pale shuleni. Sitasahau pia mtawaombea wanafunzi wetu, Mungu awasaidia wawe na afya bora wanapokaa kukalia mtihani wao wa grade ya sita pamoja na kidato cha nne. Msimu huu wa mtihani tunaomba kila mmoja wajibike, sio idara tu ya elimu, hii ni kazi ya kila mmoja. Tunaita it is a national exercise, kila mmoja aungane mkono na sisi, idara ya usalama, wazazi, walimu, wote tunashirikiana kwa pamoja ili tuhakikishe ya kwamba wanafunzi wetu wanafanya vizuri. Tumekuwa tukifanya vizuri kama county, sub-county yetu ya Kenyenya. Hii ni sub-county ambayo ukiona, ukilinganisha na yale sub-county zingine, unapata ya kwamba wanafunzi ni wengi katika sehemu yetu, kumaanisha ya kwamba shule zetu zinafanya vizuri na walimu wetu wanafanya vizuri. We have schools of choice, kumaanisha tuko na mashule ambayo inapendelewa katika Kenya mzima. Kwa hivyo Kenyenya, sisi tunataka tuhakikishe ya kwamba watoto wetu watafanya vizuri ili tuhakikishe ya kwamba ile mark ambayo tumeweka, the top mark ambayo tumeweka, tuisurubishe nyuma, tuendeleze kabisa mpaka mwisho.